making headlines from our newsroom today. Lilian Utua Giuliani is pregnant. Bahati gives his wife a new multi-billion bungalow. Where? Billion. And to the news. Billion. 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 Mike Wap. Hey. Okay, Lilian. Lilian. Utua Giuliani. Giuliani Nganga. Kwa mtandao mambo inatembea? After 9 years. Off. Amepewa. Amepewa. Amedungwa. 9 years. Jembe haikuwa na lima nini? Eh? Jembe haikuwa na lima. Niko jata siwezi simama. Amesimama. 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 But Kenyans are too fast to judge. Netizens. Netizens. In laws. Online in laws. Wanakupea hata kama utaki. Wanakupatia. Wanakupeleka nayo venye unataka. Wamekimbia paka kwa Instagram ya Mutua. Director zoom hii kitu. Director zoom. Ebu wame. Acha tuingie kwa Instagram tu zoom kabisa. Check hii kitu. Director zoom. Ochonjo. Sisi ni. Unaona kitu. Naiona ebu. Ochonjo. Unaona kitu vizuri? Kwanza kanagonga ndani. Wewe sasa uoni, wewe unasikia? Wewe unasikia kanagonga? Ni baby boy. Ni baby boy. Una kana baby boy. Atatoka na rasta huyu. He's kicking. He's kicking. He's kicking. Ako na dread already. Sasa Wakenya wamesha zoom. Tushaiona. Wanapenda udaku. Congratulations. Wamesha na congratulate. Eh. Hey. Hata Lilian mwenyewe hajasema. You are glowing. You are glowing. You are bumping. Read the comments. Baby bump. She's in a happy place. Happy place. She's happy. Finally. Finally. Mademu wa Kenya nyi. Ai. Munajua kuchosha na wea una hata mtu. Hey. Auna mtu lakini ya mwenzako ndi unajua zaidi. Ati governor hakuweza kufanya kazi. 9 good years. 9 good years. Mutua ni blank tu. Ai, usiseme hiyo jina. Wacha tuseme chinjo watu wamesema. Governor. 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 Governor ni kwa piga blank. Blank. Hakuwa naingia taonda ani. Aku anaingia taona ndio. Ewa. Alikuwa anafika OTC. Alikuwa anafika OTC. OTC. Anakuruza nje. Ngara, ngara. Ngara. Lakini akapata na mjaluo fulani. Owino Julius. Owino Julius. Tua kibim. In less than 3 months ama less than nini? Vijana ria. Ria. Less than 3 months. Less than 3 months. Nayo kwa vile. Wakenya wameona. Eh. Sio sisi. Eh, imekulwa. Na Wakenya wamezoom. Imekulwa. Wamezoom. Imekulwa. Wakazoom. Wakenya wanapenda udaku bwana. Inapigwa. Wakenya wanapenda nini? Wanapenda kile inaitwa nini? Eh? Moshene. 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 Na unajua udaku haitaki uzembe. Haitaki uzembe. Na sisi tumeingia katika vyombo vya habari tukapakua. Tukapakua pakua. Tunakuletea kufanya udadisi ikiwa moto. Tukaingia ndani. Tukazoom. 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 Ni venye tunajua tu ni miezi mingapi imebaki. Ehe. Huu baby boy si ana miezi mingapi. Tayari ushajua ni baby boy. Eh. Eh. Ana dread. Kenya. Ako na dread. Ako na dread. And do other news. And do other news. Yes. Bahati. Bahati. Bahati amecheza kama yeye. Bahati. Wanatafanya wanawake watudharau hapa hivi. Ana set pace. Bahati ana set pace. Ni ile pace yeye. Ya hiyo pace iko juu. Eh. Bahati hiyo pace iko juu. TX kidogo kidogo nyumba. TX ji nyumba. Hey Bahati. Utafanya tuache wewe. Utafanya tuache. Ni pressure unatupea jamaa. Wewe unafanyaje? Unanunuaje mtu multi billion house? Na mlamu anapatiana kitu ya 40 bob. Eh, mlamu anapatiana rose ya 40 bob. Mlamu ndiye anatupeleka na pesa yetu. Mlamu ndiye ako na pesa yetu. Bahati ananunuliana. Lakini mimi nilikuwa confused. Ati that's a gift for Diana Marua. Diana Marua. Kwani yeye atakuwa analala wapi? Kwani yeye nyumba ni ya nani? Labda analala wele nyumba nyingine. Mbona analala nyumba sasa pale? Eh. Si nyumba ni yao. Unless alale huko. Eh. Wilipala sijue Diana. Lakini mchonjo tulidadisi, tukafanya upekuzi. Tukachambua hiyo video vizuri. Uchanuzi vizuri. Uliona kitu pale? Eh. Ule ulichambua. Ile gate ilipofunguliwa. Gate ile ilifunguliwa. After kufanya udadisi kuchambua. Uliona nini? Niliona Mercedes Benz. Na juzi ulikuwa umeona wamepatiwa nini? Prado TX. Hiyo Prado iko wapi? Sasa ni niliona Mercedes. Eh. Hiyo Mercedes sio ile Mercedes nyingine tunajua. Prado iko hapa. Sasa wakifanya video. Nyumba mpya inafaa kitu mpya. Walisahau kutoa evidence. Walisahau ile maneno walifanya juzi. Wa Kenya bana, we don't forget. Yes. Walitumia Range Rover sio hao. Hiyo ni moto inaitwa nini gara? Moto. Ah, wenye wanauza magari. Moto. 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 Watu wa moto. Moto hub. Moto hub.
Kiambu hub. Kiambu hub. Moto hub. Kiambu road hub. Kiambu road hub. Iyo. Ile adisamu. Walienda wachukua promote nao. Promote nao. TX ni kama mtu alinua. Nyumba hiyo nyumba ni gani ya Odibet? Hiyo TX ni kama nyumba ni ya Odibet. Eh, nyumba ni ya Odibet. Hiyo ni ya mdosu wa Odibet. Eh. Hiyo nyumba. Chukua, wapigie kipigi. Picha, picha, picha. Mafala hao. Aha, mafala. Hata wafuata. Sitafuata. Kesho utasikia wanatoa. Ah, wacha tuamini Mlamua. Mlamua ndio wetu. Mlamua ndio tunaamini. Wewe unatupeleka na pesio yetu bwana. We don't know you bwana. Eh? Unatupeleka na pesio yetu. Lakini nani anajua? Ah, nani kaita hayana? Yule machozi ya Willy Paul. Jamaa amesema pale si machozi yako itaisha jamaa. Hey. Ile machozi itaisha. Someone can act. Eh. Si apelekwe kwa Afro Cinema. Emotional scenes. Apelekwe kwa Afro Cinema. Apelekwe. Apelekwe kwa kwa kilialia. Hey. Hey. Akitega mguu hivi kidogo. Hey. Hey. She is pretending that she don't know anything. Mama. And it is scripted. I've knocked my dildo. Uh-huh. Yule kanalia. Uh-huh. Yule ni mbaya. Hey. Anaweza kutengenezea scene mzee. Tumeambianga pa kila siku. Yeah. Utakuitaki nini? I talk you them.